Nikalia uchafu man. Bali ni kwa. Unajua nani kuanga job? Ya basi. Kwa hiyo pesa ya bebe. Uko ni jinga. Kwani? Hiyo ni kujipaka uchafu. Pesa ya bebe na mwenye kuko na ndoo ndoo. Kuangala pesa yangu hapo anakula bebe. I'm not going to be able to do it. Ukiona baadaye man. Hapo eh. Dada ule alinunua boda. Ule alinunua boda. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.